hali ya ukame inaendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Baringo ambako uhaba wa maji umekuwa changamoto kubwa. Eneo la Tiati ni mojawapo wa maeneo yaliyoathirika ambapo katika baadhi ya shule kupata maji imekuwa shida, huku wanafunzi na jamii katika sehemu hiyo wakilazimika kutegemea bwawa lililoko karibu ambalo limeanza kukauka. Mto Kirio ambao ulikuwa tegemeo sasa umekumbwa na ukosefu wa usalama na migogoro ya mara kwa mara. Wanafunzi wanatumia hii, ng'ombe wanatumia, ngamia na ng'ombe pia. Sasa hii maji ndio tunakunywa, hatuna maji ingine. Sometimes hatu attend preps juu ya maji, tuna shortage ya maji huku. Shati ya shule ina turn juu ya maji. Watu wengi sana wanateseka. Alafu sasa hii road ile hapa, hata mekula mbusi yangu sapa. Hapa. Mekula mbusi yangu sapa. Na yo tulijaribu kuweka kupatia dawa kidogo akuli.